How will you people escape? Como vocês escaparão? Is there a way out? Há alguma saída? You think there is a way out tonight, right? Você sabe que há uma saída nesta noite, certo? Nós vamos nos arrepender, certo? Aleluia. Há também os pecados, os pecadores que decidem pecar. Eles são decididos a pecar. I have seen the Messiah coming. Eu vi o Messias vindo. The church he takes. A igreja que ele leva. Is a holy church. É uma igreja santa. Ela tem uma veste gloriosa. Ela é uma igreja justa. Now I rest my case again, right? Agora, novamente, eu digo missão cumprida. Novamente, certo? I rest my case. Missão cumprida. Não há mais nada a dizer. Shalom, shalom, yeah. Nobody's going. Ninguém out. Está saindo, eu ainda não estou saindo. Don't do that. Come back. Não façam isso, come voltem. Back. Don't do that. Voltem, não façam isso. Don't do that. Não façam this isso. Is the most important este moment. É o momento mais importante. I'm going to sit here. We're going to worship. Eu não quero sair. Eu vou me sentar aqui, nós vamos adorar e vamos pegar alguns testemunhos aqui. Para onde vocês estão correndo? Nem tente, sentem-se. Put it on the table and sit there. Ponha sobre a mesa e sente-se. Take us forth, and His praise be found in you. It's so beautiful here. Heaven is here. Está tão bonito aqui. O céu está aqui. Para onde vocês querem que eu vá? Wale ambao wako nje wanataka kupokea Yesu mtembee kwa red carpet hii mkuje mkanyage hiyo red carpet mkuje kabisa kanyage hiyo zulia jekundu wale ambao wako nje wanataka kupokea Yesu mtembee kwa red carpet mkuje kwangu kuja thank you na mtoto kanyaga tu red carpet kabisa ile ya VIP kabisa nyinyi ndiye VIP niliona wakiingia mbinguni hallelujah come my daughter come thank you. This is the house of the Lord. Up and kwako. All over you can stay. Popote pendavyo. Thank you so much. Asante sana. Umevumilia neno mpaka mwisho, si ndio? Ilikuwa kali sana, si ndio? Tena imekuwa extended service, si ndio? Lakini Bwana amewatendea mema sana. Shalom. Shalom. Jeru. Okay, can you allow them to come, please? The ones who want to receive the Lord. Security officers, please, can you just be on the other side? My sons, I bless you so much. All the officers, be there so I can receive the people receiving the Lord. I bless you very much, my sons, the police, and the GSC, and everybody. And the special forces are here also. But please come. While I want to talk, okay, as we thank you so much.
Those who want to receive the Lord, please. Pole, kabisa. Pole, kwa jina la mfalme. Nyinyi ndiye watu wale niliona wakiingia binguni. Mimi moyo wangu leo umewaka kabisa. Shalom, Jerusalem. The violin is so powerful here today. Asante sana. Bwana atawatembelea kwa njia kubwa sana. Haijalishi chochote sasa, magonjwa, ndoa, karo, rent, nini. Bwana ndiye muumbaji wenu. Na mimi nilitumwa kwenu nyote. Kwa maana nyinyi ndio wenye dhamana sana. Mutasonga hivi waingie hivi. Musonge nyuma hivi waingie mbele zangu. Just take the Bible behind there with the chair, with the stool. Where Messiah comes to take us home. May His praise be found in you. Shalom, shalom, Jerusalem. Karibu sana mwingie hivi. Muingie, mukubalie watu waingie. Thank you my son. Thank you, Bwana Yesu asifiwe Kristo. Upande huu mnaweza ingia. Okay, ni sawa tu sasa, ni sawa. Let them just be where they are. I think the Lord has touched some people here. Shalom, shalom, Jerusalem. Peace be to you. To take us home, may His praise be found with you. Oh, shalom, shalom, Jerusalem. Slowly. Now listen to me, precious people. Let us receive the Lord. I see like everybody else has come all the way outside. This is a very mighty moment. This is the moment for which the Lord brought us here today. This is the moment for which He created us. And remember one thing. You are those people that I saw entering the kingdom of God. Because the Bible says that the son that repented, he entered right inside heaven, and it did not matter how sinful. He had fed pigs. He had sinned in immorality. Alikuwa ametenda dhambi katika usherati. He had gone to prostitutes. Alikuwa ameenda kwa makahaba. He had gotten involved in brothels. Alikuwa amehusishwa katika madanguro. He squandered everything. Aliharibu mali kila kitu. But then, lakini basi, when he remembered the compassion of the Father, alipokumbuka huruma za Baba, he said, I'm going home. Akasema ninaenda nyumbani. And he went right back home. Na alirudi nyumbani. And he entered. Na akaingia. And those that were saying we are holy, we are holy. Na wale walikuwa wakisema tu watakatifu, tu watakatifu. We have not sinned. Hatujatenda dhambi. Look, we are wearing long skirts. Tazama tunavalia sketi refu. We have not sinned. Hatujatenda dhambi. Look, we are wearing long jackets. Tazama tunavalia majaketi marefu. We have not sinned. Hatujatenda dhambi. Look, we have not gone to the bars. Tazama hatujaenda kwenye madanguro. We have not sinned. Hatujatenda dhambi. The Bible says, Biblia inasema, those ones remained. Hao walibaki. This boy's ears have opened, huh? Masikio ya huyu mvulana yamefunguka. Huyu mtoto masikio yamefunguka. Huyu mtoto masikio yamefunguka. Okay, let us receive the Lord. Basi wacheni tumpokee Bwana. Let us receive the Lord. Wacha tumpokee Bwana. I think there's something has happened there, right? Let us receive the Lord. Wacha tumpokee Bwana. Kwa lugha mbili, tunaanza na Kiingereza alafu tarudia kwa ama niseme kwa Kiswahili. Let us say in English and Swahili, right?
Ebu tuseme kwa Kiingereza alafu Kiswahili. Kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Say mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. I repent tonight. Ninatubu leo. And turn away from sin. Na kugeuka toka kwa dhambi. And receive you, Lord. Na kukupokea wewe Bwana. As my Lord. Kama Bwana wangu. And my Savior. Na mkozi wangu. Forgive me, Lord. Nisamehe Bwana. Precious Jesus. Yesu wa thamani. Establish in my heart. Imarisha moyoni mwangu. Righteousness. Uhaki. Holiness. Utakatifu. Your word. Neno lako. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Today. Leo. I am born again. Nimeokoka. Nimeokoka. Wacha niwabariki nyote. Wacha niwabariki nyote. Wacha niwabariki nyote katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kuu la Yesu. These are the beloved people. Hawa ndio watu wapendwa. That you showed me entering the kingdom of God. Ambao ulinionyesha wakiingia katika ufalme wa Mungu. And I ask you, Lord, to establish in them. Na ninakuomba Bwana uimarishe ndani mwao. A holy salvation. Wokovu mtakatifu. Establish in them. Imarisha ndani mwao. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. And baptize them, Father. Na uwabatize Baba. In complete immersion. Katika kubatizwa kuzamishwa kwa maji. In the Holy Spirit. Na ndani ya Roho Mtakatifu. Precious Jesus. Yesu wa thamani. Visit these people. Watembelee watu hawa. In their need. Katika mahitaji yao. Precious Lord, Bwana wa thamani, defend these people. Ukawatetea wa watu. Protect their hearts. Ukalinde mioyo zao. Until they enter. Hadi waingie. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I have decreed these words. Nimetangaza maneno haya. So they shall be. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amen. Amina. Peace be to you. Katika jina la Yesu nimembariki huyu mtoto. Mambo yote yatabadilika sasa. Sasa munisikize vyema. There is baptism. Kuna upatizo. Nataka muniambie, I want you to tell me when you want to be baptized. And it's better soon. Nataka muniambie. So that we can organize. Kwa hiyo tuweze kupanga. Ubatizo. Upatizo. So we can organize and baptize as soon as possible. Ili tuweze kupangilia na tupatize haraka sana iwezekanavyo. The Jesus that sent me. Yesu aliyenituma mimi. The Jesus of Nazareth. Yesu wa Nazareti. He himself. Yeye mwenyewe. Was baptized. Alibatizwa. And he said. Na akasema. Let us just do this. Wacha tufanye hivi. It is proper for us to do this. Ni afadhali tufanye hivi. To fulfill all righteousness. Kutimiliza haki yote. When that day for entering comes. Wakati hiyo siku ya kuingia itakapofika. You want to make sure. Unataka kuhakikisha. You have fulfilled all righteousness. Umetimiliza haki wote wote. That's why we are ready. Na ndio sababu tuko tayari. To baptize you even from tomorrow. Kuwabatiza hata kuanzia kesho. Is there a swimming pool here? Je, kuna mahali ya kupatizia hapa? Okay, so you are going to get their contact. Who is their contact here? Watakutana na come my son, come up here. Come Major General. Major General. Thank you so much.
Yes, alafu ndio. This is big. Hallelujah. Sasa ni kubwa sana. Hata ile mvua unaona wanasherekea hapa, Bwana baada ataleta mvua kwenye Kenya hii. Katika jina la Yesu nimesema haya tena. Ataendelea kuleta mvua, watu wapate maji, hata watu waanze kupanda mimea, wale ambao walikuwa wamefukuzwa kazi Kericho wapi wapi, sasa warudi kazini tena, hata hapa mpande vitu, hata Murang'a Kiambu huko huko, mpande sukuma, mpande waru, mpande vyakula, alafu muwe na tabasamu kwenye uso wa wale ambao ni maskini. Wale maskini wawe na tabasamu kwenye Kenya hii. Kwa maana bingu limefunguka hapa na uvivio umeingia hapa. Sasa tuko kwenye sheria ya uvivio. Hallelujah. Hata mkanifanya sasa sihisi hata kurudi nyumbani. Nataka nikae tu hapa kwa maana ufalme wa mbinguni uko hapa. Ufalme wa mbinguni huu hapa. Huu hapa, iko hapa sasa. Hata sijihisi kuenda nyumbani. Kwa maana hapa ndiye nyumbani kwangu. Vile mmanifahamu vyema, mimi sina nyumbani. Nikienda kuhubiri pale pengine, hiyo ni boma yangu, taifa nyingine. Hapa mkinipokea hivi, huwa nataka nikae hapa, niwabariki, niwafunze ufalme wa mbinguni, mambo mengi sana. Thank you so much, my daughter. The Lord bless you so much. Everything is well. Because the program has kind of done this, right? Hallelujah. Can I sit down? My feet are burning. Bwana wabariki sana. Asante, nimefurahi sana kuwaona. Be found in you. Shalom, shalom. It is well now. It is well now.